agency ni failure. They are failure. Wa Kenya tukae ngumu. Hatutakubali kitu kama hiyo. Ukiona Ukraine, kitambo irudi kukua Ukraine, ita take years and years. Ukraine ilikuwa ni nchi ingine ukiangalia, ni, yani inametameta. Saa hii yote iko chini. Hivo ndo munataka majenzi Kenya ikue hivo. Munataka ikue kama Bangladesh. Yani wacha niwaulize. Wanasema think twice before you do it bana. Musiende kufanya kwa sababu mumetolewa shilingi 500 umepewa. Hiyo 500 ndo italipa nyumba. Unarudi kwa mlango mwenye nyumba ndo huyo na kifuli. Utamwambia ulikuwa umeenda wapi maandamano? Atakwambia ulikuwa umeenda maandamano. Sawa, enda unale kwa maandamano. Huyo madhakarua atakuja kukulipia nyumba. Huyo Jeremia Kioni atakuja kulipia nyumba. Huyo Jimmy Wanjigi atakuja kulipia nyumba. Huyo Miguna Miguna atatoka Canada kuja kulipia nyumba. Wacha tuambie bwana. Nimfunguke macho bwana. Hii ujinga hatutaki na hatuogopi kusema. Mimi ile kitu nilisema na nenani haiko kwa katiba na ni kweli haiko. Imetendeka. Haiko. Musianze kuteka advantage. Huyu Raila ambaye mnadharau yeye ndo alilete maandamano ikue kwa katiba. Wacha tuambie bwana. Kuna siku ingine nikasikia ati jenzi wanaenda kuchoma kwa Raila, nilicheka. Niliona hii ni uenda zimu. Hii ni kama tu yani mmelala mkaota ndoto. Nyinyi mnajua baba vizuri nyinyi. Sasa nyinyi wote mngekuwa wengine hamuna mngekuwa wengine hata mmechanganyikiwa. Mngekuwa hata sasa hii madhara ingekuwa imejaa. Musiwai. Na mimi nasema mheshimiwa Samoei Ruto. Hii hapa ambaye imekuja na jita space ambaye ndo sasa unapata ati majenzi fake wako pale hivyo wanaanza kutukana. Wanaanza kutukana ati majenzi wa Western. Wanasema ni waoga, ati wa Coast ni waoga, ati wa Rift Valley ni waoga. Ati wa Eastern waoga. Sisi tunasema hivi. Hii app tunataka mheshimiwa Ruto hii app iondolewe. Hii app ambaye sasa ndo wakora wanaitumia, magunzu wanaitumia. Sasa ati wanataka kutishia watu nayo. Wanaanza kuongea vibaya, kuanza kusema ati hata Western ni waoga. Hakuna uoga yenye iko. Nyinyi wenyewe mjitokeze muende maandamano. Mjitokeze muende maandamano ndio tuwakutukutane na nyinyi. Hata sisi hapa Jakaranda tuogopi. Ni sisi tunapenda amani. Kwa hivyo sisi tunasema hii space iondolewe. Mheshimiwa Samoei Ruto, hii app iondolewe. Kama hii ndio wanatumia kwa majibishano, kuanza kutishia watu, kuanza kudhalilisha watu, kuanza kutukana watu. Sisi tumesema hii app iondolewe. Na tunasema tena ingine. Huyu nani? Huyu anaitwaje huyu? Jimmy Wanjigi. Pole. Huyu Jimmy Wanjigi anyang'anywe permit. Anyang'anywe kabisa, hiyo nini yake iondolewe. Maana tutakubali hati sasa ati mtu mmoja hapa Kenya ati yeye ndo anataka kuchochea wa Kenya. Mimi nasema nyinyi ambaye mnaona mnaona ati mmekosewa, fuateni Miguna Miguna Canada. Mwende mkuwe wachochezi kama Miguna Miguna ambaye amekosa akili, amekosa hekima. Mwende Canada. Kama mtaki kukaa kwa hii Kenya, mwende Canada. Hatutakubali ati mnaenda pale kwa space kuanza kuongea vibaya. Mnaanza kuongea vibaya, mnaongea kama nani? Si muende maandamano basi. Kama nyinyi wanaume ama mkuja hapa Jakaranda mkione. Sisi tumeshasema saa hii sisi tuna support serikali na tunataka serikali ikue na amani. Tunataka tuone serikali inafanya kazi. Sisi hatutaki mambo ya uchochezi, mambo ya umwagikaji wa damu, mambo ya kuharibu rasilimali za Wakenya. Muende mvunje vunje maduka, muende mvunje vunje mali ya Mkenya, mchome chome magari za Wakenya ambaye wametia bidii wakanunua hizo magari. Mchome chome makampuni. Hiyo ndo furaha yenu. Sisi tunasema kama unataka kazi, enda state house uitishe kazi. Lakini kazi isikwe ni kuchoma, isikwe ni kuharibu. Isikwe ni pale kwa space kuanza kutukanana. Hii app iondolewe kabisa. Mimi hata siipendi. Na hata nimeikataa. Na tuifurahie hata kidogo. Kwa hivyo sisi wa Kenya sasa tunataka tukue na amani. Tunataka tuendelee mbele. Tunataka tujenge taifa letu. Tunataka tuone
hii miaka tano ikiisha tutasema nini na nini enyewe tumeona change imeingia. Hatutaki ati kila saa ishingi tunaenda mataifa nje kwenda kukopa kopa. Tukikuwa kuna madeni tunaenda kukopa kopa kopa kopa. Hata sisi tunafaa tujijenge wenyewe. Na kujijenga wenyewe ni kukuja pamoja na kukua na amani. Sio kama viongozi wawili watatu wanaenda pale kwa spesa tiao sasa wanataka kuongea ongea. Ukiangalia wengine ni mafelia. Butu kama madhakarua ni felia. Ukiangalia Jeremia Kioni ni felia. Hawa ni mafelia tupu. Ndio anaenda kuongea, mtaongea nini? Kama mlishindwa kumenteni viti zenyu, sasa mtaambia nini wa Kenya? Utatembea na failure, utakuwa failure. Unataka upande spirit ya failure mahali kwa wengine maana uko nayo. Hatutakubali kitu kama hiyo. Sisi tunataka Kenya iendelee mbele na kuendelea mbele ni amani ikue. Kama mmeona mmekosa nafasi kwa serikali, mwende mkafanye mabiashara, mngojee wakati mwingine. Hao ni failure, jenzi ni failure. Dar failure. Kwa sababu saa hii bado mnataka tu kupigana. Mnataka kufuata tu ile uchochezi ya miguna miguna. Mnataka kufuata tu uchochezi uchochezi tu. Ya Jimmy Wanjiki, ya Martha Karua. Mbona Martha Karua usiite vijana uwapatie kazi? Wewe ndio unaanza kuambia waende sijui wafanye nini nini. Wacha tuambie bwana. Saa hii tumeshachanuka. Tumefunguka macho. Tunaona mbele. Hatutakubali hiyo ujinga ya uchochezi. Wakenya tusikubali kuchochewa. Wakenya tukae ngumu. Hatutakubali kitu kama hiyo. Ukiona Ukraine, kitambo irudi kukua Ukraine, ita take years and years. Ukraine ilikuwa ni nchi nyingine ukiangalia, yani ina metameta. Saa hii yote iko chini. Hivyo ndo mnataka majenzi Kenya ikue hivyo. Mnataka ikuwe kama Bangladesh. Yani wacha niwaulize. Wanasema think twice before you do it bwana. Msiende kufanya kwa sababu mumetolewa shilingi 500 umepewa. Hiyo 500 ndio italipa nyumba. Unarudi kwa mlango mwenye nyumba ndio huyo na kifuli. Utamwambia ulikuwa umeenda wapi maandamano? Atakwambia ulikuwa umeenda maandamano. Sawa, ende unale kwa maandamano. Huyo madhakarua atakuja kukulipia nyumba. Huyo Jeremia Kioni atakuja kulipia nyumba. Huyo Jimmy Wanjigi atakuja kulipia nyumba. Huyo Miguna Miguna atatoka Canada kuja kulipia nyumba. Wacha tuambie bwana, nimfunguke macho bwana. Hii ujinga hatutaki na tuogopi kusema. Mimi ile kitu nilisema na nenani haiko kwa katiba na ni kweli haiko. Imetendeka. Haiko. Msianze kuteka advantage. Huyu Raila ambaye mnadharau, yeye ndo alilete maandamano ikue kwa katiba. Wacha tuambie bwana. Kuna siku ingine nikasikia ati jenzi wanaenda kuchoma kwa Raila, nilicheka. Niliona hii ni uenda zimu. Hii ni kama tu yani mmelala mkaota ndoto. Nyinyi mnajua baba vizuri nyinyi. Sasa nyinyi wote mngekuwa wengine hamuna, mngekuwa wengine hata mmechanganyikiwa. Hata saa hii madhara ingekuwa imejaa. Musiwai? Kwa baba kuingiliki bwana. Kwa baba kuingiliki ni kama kwa Kalonzo utapata nyuki. Ndo zitaanza kukurarua tu. Usijaribu. Ati unajaribu kutishia baba. Usijaribu. Hata Ruto mwenyewe tu anajua Raila ni nani. Hata Uhuru mwenye alitoka alikuwa rais anajua Raila ni nani. Baba Raila yeye si mtu wa kutishwa na atishikangi. Kwa hivyo ile kitu yenye iko. Jenzi mimi nawaambia. Hii mambo ya kwenda kwa space pale. Na hata mimi siwaiti jenzi, nyinyi ni magoons. Wenye wanaenda kwa space ni magoons, si jenzi. Jenzi sisi tumeamua amani. Jenzi imeshaamua amani, Kenya iendelee mbele. Wale wanaenda pale kwa space au ni magoons. Hao ndo walibomoa Nakumat, walibomoa Naivas, ndo wamechoma mpaka kwa Sudi. Kwa Sudi. Hao ndo walichoma kwa Sudi. Magoons, Sudi. Hawa ni magoons. Si jenzi, ni magoons ndo walichoma kwako. Na nafurahi sana Sudi amemwalika ndugu yetu Okanga. Badilisha maisha ya Okanga. Tunataka tuone pia akiwa manager wa hizi matakataka. Okanga akitembea na maprado, atatembea miguu mpaka lini? Atakuwa anachukua mtu nduzi mpaka lini? Sudi nafurahi maana umekubali kubadilisha maisha ya Okanga. Ukibadilisha Okanga pia sisi utatubadilisha. Asante.